Agumo e County ma Kirinyaga bang' nyithindo ariyo wito ngima gi otieno ma piny orugodo kawuono tok mach ma kodgi. Wachore ni ma ne otimore saa ariyo otieno seche mane min nyithindogo odhi e duka kendo wegi kendgi e ot kama mach ne ochako kendo medore mapiyo. Gino ma orocho kony mar jogweng' mar nego mach kendo reso nyithindogo. Ringre nyithindogo ma jadweche ang'wen kod jahigni ang'wen ne oyud bang' mach rumo kendo tere kar kano ringre kapod irito nonro. Apisa mar mach John Kiama wacho ni obila osechako nono chakruok mar mach kama mwandu ma nengo gi thoth bende ne owang'. Silichomeka wakati tulisikia, tulikimbia sana na tukakuja tukakuta moto haijaenda sana. Wasima moto hawakukaa kitu kama dakika 20 walikuwa wamefika, tukasaidiana lakini moto ilikuwa mingi. Kuna nyumba ziliwaka lakini simamoto walikuja na wakafanya hima wakasima moto, lakini kuna watoto wawili waliaga wa mama mmoja. Hasara ilienda ni hasara kubwa sana, hata iwezi eleweka. Tukakuja biubiu tukuja kutuone kama tutaokoa maisha, tukaanza kupambana na hii moto, lakini wakati tulifika tulikakuta nyumba ni sabau, nyumba sote ni salento, shikua 20 na moto ulikuwa mkubwa sana. Tukapambana na hii moto, na wakati tulimalizana na moto tukakuta watoto wawili wamekufa. Mmoja ni kijana wa miaka ya miezi 4 na huyo mwingine ni wa miaka 4. Na tukagudua ya kwamba hii janga yote, hii disaster yote imeletwa na kando. Msumandi ilileta hii maajabu yote kwa sababu mwenyewe stima zake zilikuwa zimepotea, alafu akaenda kununua kando, na wakati alikisha kando akakimbia kwa rafiki yake akaacha watoto, na watoto labda walikuwa wanacheza na hiyo kando ikagusa kati.